What? Nikakuja Nairobi. Ukasema nikakuja Nairobi nikapigwa na maisha. Nikakuwa chokosh wa hapa hivi Riverside. What? Eh, mimi nilikuwa chokosh. Asante sana. Ala, na ikiwa ni stiri moja ilio maridadi china zaidi, basi dugu, brother, wapenzi ya what ajamaji, utafanya fiti kabisa ukieza kusubscribe kwa Qboy. Aha, Qboy Mazuri, jaja. Inakuwaje mtongo wa nguvu? Qboy Mazuri kama kawa, kipindi ni DangaDanga Mtaani. Nimepiga mbizi, nimezama, nimebukia maeneo ya National Theatre. Na mtazamaji, nataka andamana na misako kwa bako, angalia vile mambo yanakwenda. Nimekuja kupiga story na dogo fulani hapa, ni mtoto anatesa katika mitandao ya kijamii. Anaitwa Presenter Karuruma. So stay tuned. Kwaje bro? Ah, niko walala, niko sete, niko chimbete te. Uko chimbete te. Yes, kwa faida ya mtazamaji yule anatutazama bro, unaweza wambia wewe ni nani na ndiposa tuingie kwenye story. Mimi naitwa Presenter Karuruma, niko Mboge ya Safara Gathimiti. Eh, hadi sasa tuko pamoja na tunapiga tu kazi pamoja. Kazi kwa pamoja. Eh. Fresh. So mtazamaji, nataka tupate kujua Karuruma ni nani, Karuruma amezaliwa wapi na ni vipi. Okay, Karuruma. Yeah. Bro, umezaliwa wapi wewe? Mimi nimezaliwa tu hapa Kiambu. Mimi ni wa Kiambu hapa juu. Kiambu. Yeah. Yes. So mwanzo mimi naona tu wewe unatesa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu umri wako kidogo, mimi ndio unanipa wasiwasi bro. Wewe inakuaje yani safari ya hizi tamaduni zile unapiga piga bro. Naona zinakuwa zimeshika kabisa tasnia yako. Inakuwa unaipelekaje bro? Mimi niko fit ni Mungu tu. Unaona ukiweka Mungu mbele, mambo yote inakuwa shwari kabisa. Inakuwa shwari kabisa. Mm. So mimi kwa faida ya mtazamaji angependa kujua hii yako ni talanta ama ni kitu unaiga kutoka kwa mtu ama inakuwaje bro? Ni talanta. Ni talanta. Takunaambia mtu atumie talanta yake vizuri, sasa tukaamua kutumia talanta yetu. Ukasema lazima uitumie vizuri. Eh. Yeah. Okay, fresh bro, ni kurudisha nyuma kidogo. Wewe mwenyewe umesomea shule gani? Mimi nimesomea shule inaitwa Ngea Primary School. Iko hapa Kiambu. Huko niko nimesomea. Na saizi bro, ningependa kujua mtazamaji apende kujua Karuma ndio anatesa kwenye mitandao ya kijamii. Wewe una umri wa miaka kama mingapi? Mimi niko na umri wa miaka 16. Aki ya Mungu mzee. Guys mzee. Imagine yani talanta miaka 16 lakini bado inatesa, inapiga. Maana ni kijana anafanya mambo freshi. Anaitwa Presenter Karuruma. Ako na channel yake pale mzee. Utafika pale mzee, fanya kweli. Ni kijana mdogo lakini mambo ndio kama vile. So ndio tunaanza sasa. So bro, mimi ningependa kujua wewe mwenyewe haswa kama kazi yako unavyoifanya unaichukuliaje bro? Mimi naichukulia vizuri juu si wengi wanaweza kufanya hivyo. Mimi hata huwa nafurahia kazi yangu vizuri sana. Juu ni wengi wako na hiyo talanta lakini hawawezi kuifanya. Yes. Eh. Okay, wapo watu wengi sana wamekuwa naona wewe umefungua channel yako na pale mko mnafanya kazi una post kwenye channel ya Safara Gathimiti. So imefika mahali umefungua channel yako. Wapo wengi sana waombea, watu wangependa kujua wale uko na watapata wana, yani wanasema kwamba oh maybe imefika mahali mmekosana ama inakuwa wakati mapeni yanaingia Gathimiti peke yake ndiye anakuwa yani anakuwa anatia mfukoni. Unaweza fanyaje ndio mtazamaji uambie wapate kuelewa, si kwamba uko na bifu ama inakuwaje? Sisi hatuna bifu yote. Sina Gathimiti tunakuwa filthy, tunakaa kama bro. Tunakaa area moja tunashindana na Gathimiti. Ni vile tu leo hajakuja huku KNT. Leo tumekuja tu wawili. Leo Gathimiti alikuwa na shughuli fulani. Au anasema ni bifu si tuko filthy na tuko sete kabisa, tunakaa tu vizuri. Okay, na ilikuwaje, ulifanya maamuzi gani ndio wewe ukaona ni bora ufungue channel yako? Unajua sasa hatuwezi shinda tukiwa tumetegemea tu ya Gathimiti. Lazima hata wewe move on. Juu amtakana Gathimiti milele. Kuna pahali itafika muachane. Sasa mimi niliona wacha nifungue yangu, nijisukumage tu pole pole. Pole pole. Mm. Okay, na kwa faida mtazamaji angependa kujua wewe masomo yako ina maana umemaliza shuleni ama uliacha kwa barabara? Angependa kujua mengi sana kukuhusu wewe. Niambie masomo, kimasomo umefika wapi? Ai, mimi masomo si kusoma sana. Masomo nilifika class 7. Darasa la 7. Eh, mimi nikaacha shule. Nikakuja Nairobi. Na si kwamba wazazi walikosa pesa ya kukusomesha, ni wewe mwenyewe uliamua uache.
Mimi tu niliamua niache. Ulikuwa mtoto mtukutu. Mimi nilikuwa mtoto mtukutu sana. Baka siku hizi nasikia ni mikombe na unakula kabisa. Nikukula kukula manze juu. Zikiwa lazima ukule juu. Mungu akikupea lazima uzikule vizuri na utumie vizuri. Unaona? Na sasa kama ningependa kuuliza bro, ilikuwaje baba mzazi ama wazazi wako nyumbani hawakufikiria kana kwamba mtoto wetu tunahitaji asome zaidi, azidishe masomo. Wewe ukaamua tu kata mawasiliano masomo mara moja. Wazazi wa react vipi? Hiyo siku kulikuwa kivumbi. Walikasirika sana. Wanasema wewe nakulipia shule. Nasi ati nilikuwa mjinga shule. Mimi nilikuwa mtoto mwerevu sana. Ni utukutu tu nilikuwa nayo mingi. Mimi nikaacha shule nikapotea nyumbani. What? Nikakuja Nairobi. Ukasema? Nikakuja Nairobi nikapigwa na maisha. Hii. Nikakuwa chokosh hapa hivi Riverside. What? Mimi nilikuwa chokosh. Sasa na Karuruma mlipatanaje na yeye? No, Gathimiti. Si Gathimiti tulipatana naye Kikomba. Street. Pole sana. Hiyo si mhe mlipatana? Tulipatana na Gathimiti Kikomba. Tukiosha viatu, tukiosha watu viatu. Miguu. Hapo ndipo tulipatana. Gathimiti likaona kuna talent. Tukapata mama mmoja hapo hivyo. Hapo hivyo Kikomba akatusupport na ngoma moja. Si ndio tulitoa inaitwa Bariki Chokora. Tukaanza kupiga mboka tau. Unaona? Kwanza kupiga tau, tukaanza kupewa pesa na watu. Tukapata speaker, tukaomba madhe moja speaker, tukaanza kuingia tau. Tunaimbia watu wanatupea pesa, tunapata kukura. Na mkao mnapika tu mboka hivyo. Tukaendelea tu hivyo. Mungu akaenda hivi, tukapatana na Munga Eve. Munga Eve. Katupiga interview zetu zikaenda viral. Tukahitiki. Sasa tukaanza kutrend. Hivyo mkaanza kutrend. Mukashika tasnia ya watu kabisa. Ndio tukashika moto kabisa. Na sasa kwa faida ya mtazamaji, ningependa ueleze wewe umefanikiwa kupigwa interview na content creator kama wangapi? Wale big star, big fish. Ni nani content creator kama nani? Maana yake Mwanga Eve tunajua tayari ameshawapiga interview. Nani mwingine? Presenter Ali. Nani mwingine? Plug. Na big up sana manze kwa Presenter Ali, Mungai Eve, Black TV manze. Munafanya kitu kizuri manake. Kama talanda ya kijana aliyoyomea mitani na akaja akafanya mambo kweli manze. Big up tu sana manake, munafanya kazi poa, munatuwakilisha na pia sisi tuko hapo pale. So, ningependa kujua Karuruma kidogo. Kuna juzi nimekuwa naangalia channel yako na ifuatilia vizuri. Naona umefungua tu juzi lakini inasonga. Inakuwaje? Bro unatumia mbinu gani? Maana kuna content creator wengine mtu anafungua lakini views ziko pale pale. Subscribers hawasongi. Unatumia mbinu gani? Ni Mungu tu. Hapo unaweza sema tu ni Mungu juu. Pia na content yenyewe unapeana? Si ndio, na inamata content yenyewe unapea watu. Ikipendeka ni vizuri lakini sasa ukiweka content by yezi ono. Okay, bro mimi nashukuru sana kwa kupiga interview. Na kidogo kwa faida ya mtazamaji nataka uambie kwa wale wanatamani kuwa kama Karuruma, kwa wale wanatamani ku create channel zao za YouTube. Mawaidha kwao ama unaweza wapatia wasia gani? Ni watie bidii. Na pia na mata content. Na msikufe moyo. Msikufe moyo, tia bidii kabisa. Kuna siku moja itakuja kujipa. Na kabla tufunge, ningependa kuuliza wazazi wanajua saizi wewe unafanya wewe ni umekuwa star? Wanajua. Wanajua, niliwaambia. Simu wanakupigia. Na mpaka wanakuona sijui kwa magazeti ama inakuwaje? Wananiona hivyo kwa magazeti. Wananiona kwa TV, kwa simu. Okay. So kidogo nataka uachie mafan hapa wapatie handles zako wanakupataje, and then tujue wapate kujua wakitaka kupata wanakupataje, maana yake saizi unamiliki channel yako. Wapatie handles zako. Pale YouTube mna search Presenter Karuruma. Mtanipata hapo, naweka content safi. Mnifuate hapo na msubscribe. FB? FB bado sijaingia FB. Bado hujaingia FB. Okay, fresh. Mtazamaji mzee, kama kawa umekuwa nami Qboy Mazuri, kipindi cha DangaDanga Mtaani, nakwambia zidi kufanya kweli. Nitakuwa na opinia pale chini link pale, nitakuwa na opinia pale link ya Presenter Karuruma pale chini kwenye comment section. Mzee fikieni pale, fanya kweli. Nimekuwa nami mzimulizi wako Qboy Mazuri, na hapa kama kawa zidi tu tune in hadi next time. Bye.